Eu mokola bia kona gena. Jamen. Look at the kind of grammar you speak. Eh uti na uru. Unajua wako dotri na uru. Ora inokali. Hiyo ni ndoto ya mchana mnaota. Kwa mwadhani kana. Eh, sala. Uko gisagi. Hapana hiyo nieni. Kwa toa gisagi ni kwa odhiku. Aiya, tole na yenya. Niko busy. Nyaya yako gidhie kona athi ndiragithama. Waza kwana za tulime mbuke. Huyu anatakwa leo the watu roseraga nao ngoko kinudhia. Najua yeye ni mlevi. Na napenda bangi. Ni hoji vizuri yani nikujibu swali specific. Sasa ukiniuliza swali general. Ni ndio ndogo kwa yake no. That is it. Le mwana ya hokiro. What? Kwa wanie na zogwa. Nikafuli toko ikarageria goku. Iga kwa le gaka. Ni mudi nye jage na mogeka munya munya gire liya ni ga yoko gothiku. What? Tuno dhiane weka ne kojiro guwe ni damenya. Ni damenya ki. Ala. Ni di alo kama kwa muka wa mudo musiri. Ni mudi. Teka hazi muweo.